unafanyika hapa bana? Oya vipi, karibuni sana kwenye chaombea 254 ni teni winimandi, wanasema ni hashtag chaombea mwenyewe. Mpendo mtazamaji, na kuambia hapa hivi, ni sehemu nilikuahidi kukupa, yani udaku, udaku, udaku. Iwapo we ni mgeni, karibu sana mdaku mwenzangu. Sasa mpendo mtazamaji, jana tulikuwa tunazungumzia kuhusu saga yake Bensoul. Na nani? Na Noni, ambaye ni mtoto wake wa kike. Na tunakuambia kwamba, na kukumbusha kwamba, Bensoul aliweza kukiri kuwa aliweza kumchiti nani? Kumchiti Noni. Sasa mpendo mtazamaji, kuna baby mama ambaye ana ujauzito. Baby mama ambaye Bensoul aliweza kuchiti naye. Baby mama anakuambia kaja nini? Kaja wazi. Kaingia pale kwenye mitandao na akasema, "I say, nawapa nini? Nawapa mtihani wa kwenda kujua kama huyu jamaa tulikuwa naye tu one night stand ama la." Na ujumbe wenyewe mpendo mtazamaji ndio huu. "I met him during the October 1st. I think it was on 31st October, and now I am 3 months pregnant as of end of February. You can do the math and see whether the pregnancy was as a result of a one night stand or not." Hey, hey. Eh? Ndo hivo. Walipatana pale mwezi wa 10 mwaka uliopita. Na akasema kwamba pia na nyinyi angalieni mfanyeni hizo hesabu. Manake ana ujauzito wa miezi 3. Akasema, "I say, hiyo ukiangalia kweli ni one night stand." Mimi sijui mtihani kwako mpendo mtazamaji popote ulipo, hakikisha umeweza kugonga notification bell, hakikisha umeweza kusubscribe, hakikisha umeweza kuacha comment yako pale utuambie, "Je, swala hili liko vipi, ni one night stand au la?" Mimba miezi 3, I say, "Hey Bensoul achelewi babu." Hehe. Niite Winimandi hashtag chaombea, usije ukaenda mbali, manake nina mengi tu ambao nimekuandalia siku ya leo.